Ndugu zangu, leo na jambo moja nataka nikwambie. Je, unafahamu baadhi ya wanawake wakilala huwa waoti? Huwa wapati ndoto? Mwanamke anayechoma miogo huwa akilala hapati ndoto. Mwanamke anayekaanga samaki akilala naye hapati ndoto. Mwanamke anayokota makopo mitaani akilala hapati ndoto. Mwanamke anayetembeza mboga mboga akilala haoti ndoto. Unajua ni kwa nini? Ndugu zangu, kama una mwanamke yuko busy sana, anafanya kazi pasipo mapumziko, unaye ndani, anza kumchunguza. Akilala anakuaje? Akilala ndoto zake anautaje? Mwanamke dizene hii, hata akilala, hata kiota ndoto, basi ndoto yake itakuwa ni ya kuchekesha. Utasikia tu. Anawezeka. Mate na mtuka, ulimu na mtuka. Kama ndana maziwa makubwa, ndo ziwa mpaka linaluka, linamfunika uso. Ndugu zangu wanawake, msijifananishe na wanaume. Nyinyi ni wakukaa tu nyumbani na kukata vitunguu. Haya, mnaezi kuwa kisawa. Mwanamume ni mwanamume tu. Kazi nyingi, unakuta mwanamke mwingine asubuhi huyo. Basi, umkute ndo analea. Hapa kashika mtoto, hapa anachoma mandazi, hapa sasa usiku akilala, anapata muda gani kukaa na mume wake? Mume akimshika, Leo nataka nikuambie kitu kimoja kizuri sana. Kitu hichi najua wote hamkifahamu, lakini leo nitawaambia na mtakifahamu. Kuna baadhi ya wanawake wakilala huwa waoti. Sasa, je, ni wanawake design gani? Wanawake wanaofanya shughuli za kuuza mandazi wakilala waoti. Mwanamke anayefanya biashara ya kutembeza mboga za majani akilala yeye huwa haoti. Mwanamke anayefanya biashara ya kuchoma samaki au kukaanga samaki naye akilala huwa haoti. Mwanamke anayefanya biashara ya kuokota makopo, yale makopo ya maji uwaya, sio maji safi, sio yale, naye akilala huwa haoti. Ndugu zangu, kama una mwanamke anakuwa iko bize sana na shughuli zake, mchunguze. Akilala anakuaje? Na si kwamba haoti, hakiota ndoto zake zinakuwa za kuchekesha. Yaani akilala